Hello? Niaje pioneer. Number 2, 5 minutes of your 14 years experience of becoming. Mini upcoming. Home ni Mombasa, lakini one day to Nairobi I'll be coming. Hey, nimekucheki kwa TV mara kadhaa. Pale kwa socials mkuu nyota yako inang'aa. Jua huku mtaa, wewe ni inspiration. Nimetoka high school tu juzi na from wewe ndo nataka direction. Bro, wewe ni mzii. Nimekufuata kila mahali kama nzi. Nimecheki interview zako pale kwa TV, ukanijenga na ile slogan yako ya siri ni kwa msanii. Hata mimi nataka kureflect ya jamii, lakini budangu kusikia story alijam. Nikam show ni passion, but haku give a damn. Miusoma pieces zako pale IG na relate. Na feel ka jani zetu zilimet. Kwa spirit world na most likely zita end up with the same fate. Kujikaza inabidi. Kila siku nikiamka na kuona tu bro na zidi. Mabeste wa mi wamesema mi ni mnoma. Huku mtaa ameni push platforms kadhaa, na wako ready kunichangia za studio na performer. Okay, siandiki punchlines, but mistari zangu bado ni noma. Vile ntatoa ngoma kali kama track one off your latest album do inanitia homa. But by the way, goody boy, bado unaletile vocalist ama hali kushukisha octave. Iza, ni jokes. Hello, usikate simu, pioneer. Mi pia niko na nia. Kaa pai ni kubwa, sinivute kiti nia ndo uweze kunigawia. Mazee napenda sana hii word, nikaa iko kwa blood. Kwako naona ushaitumia curse word kuslice out poverty. Bro, we ni zaidi ya poet. Una live it kilo na profesa kwa line zako. Bro, we ni prophet. Pioneer, nimekukall unimenta nione mbele. Hata mi niko ready nianze kuvaa bere. Kuna beste yangu pale machaa anajita Lexus, amenisho kuna chum atanipeleka ni bai. Buda, mi kukwakaa wewe ndo nadai. For his spoken word niko ready to die, lakini swali ni nitakufiaje industry haitanikufia? Ndio maana nimekukall pioneer, unifunze kufish. Labda mbuku itanikataa, lakini niaje from this craft nitadish. Niko na mengi ya kuuliza, especially vile una survive bila side hustle. Nikaa ni miujiza. Mazee, nime trust the process. Naelewa jani ni ndefu, lakini swali ni tukiteseka sahihi, je, success ni guarantee? Pioneer, ninayonia ya kufikia. Nionye shinjia, isalando ibada, nipeleke na rada. Neck on toes, the do's and don'ts, wasije ni troll. Sitaki kufall, sitaki kufall, sitaki kufall. Na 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 na, yeah. I wanna follow you, I don't wanna follow. I don't wanna follow, I don't wanna follow. I wanna follow you, I don't wanna follow. I don't wanna follow. Ndoto zangu ni one day ni share stage na we. Tupige picha, wanangu wa mtaani wa feel represented, na walioko chini ni wanze kuwashikilia. Hello pioneer, bado unanisikia? Hata mi na believe it. Kuna siku nita live off zile vitu nina spit, lakini kama siri ni moja, je, utaniruhusu tule na wewe sahani moja? Rumors ni eti industry ni beehive na kuna gatekeepers. Je, ni true ama ni excuse ya sleepers? Mazee, niko na talanta na pia mi na hope one day kujivunia. Nisirudi Mombasa nimevaa magunia, pokea salamu kutoka masufuria. Juzi alinisikia nikiperform open mic, akasema anapenda storytelling yangu. Na huko ndo nikaiba namba yako. Pioneer, mazee, naomba tu blessings zako. Kwa sasa, mini upcoming. Mipango ya chuo kikuu ikivana to Nairobi I'll be coming. Hello? Hello? Maswali ni mengi, lakini cha muhimu, unifunze kufish. Hata mbuku kikataa, but niaje from this craft nita dish. Hello? Pioneer? Pioneer unanisikia? Hello? Kumbe alikata.